محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ويا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون. وهذا هو قول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم حيث قال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا. Watukufu wa Islam, awali ya yote hatunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na hilo kumtakia ziada za rehma na amani kiongozi wetu wa umma ambaye si mwingine bali ni kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nitangulize kama ilivyo ada kujihusia mimi mwenyewe, lakini nikifungamanisha na hilo kukuhusieni ndugu zangu, kwa pamoja tuyashike mambo makuu mawili. Tumche yeye Allah subhanahu wa ta'ala na tudumu na utiifu katika maelekezo yake. Pale tunapoamrishwa tuwe tayari kuamrishika, na pale tunapokatazwa kadhalika tuwe tayari kukatazika. Ndugu zangu watukufu, ninachotaka niwakumbushe siku hii ya leo, pamoja na kujikumbusha mimi mwenyewe, Muislamu kama Muislamu unatakiwa ujue wewe katika jamii wewe ni kimbilio, na wala Muislamu wewe sio kimbio la watu, wewe ni kimbilio la watu. Maana yake nini? Muislamu unapokaa katika nafasi yako kama Muislamu, basi jamii itakukimbilia, na Muislamu ukitoka katika nafasi yako kama Muislamu, jamii itakukimbia. Sasa Muislamu nafasi yake ni kimbilio na wala sio kimbio la watu. Ndugu zangu watukufu, kwa nini niyaseme haya? Na yasema haya kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza wazi na kutuweka nafasi yetu na kututambulisha sisi nafasi yetu ni ipi, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya suratul Baqara aya nambari 143 kuna kipande fulani Allah anasema baada ya billahi minashaitanir rajim, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na kama hivyo tumekujalieni ninyi ummati Muhammad, tumekufanyeni ninyi ummati Muhammad kuwa ni umma wa mlengwa wa kati na kati, umma wa mlengwa wa kati na kati. Hapa ndio nafasi yetu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipotuweka. Na tukisema mlengwa wa kati na kati inamaanisha nini? Mtazame Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati yeye anaelezea kile ambacho kilichomleta kwetu sisi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma kwetu sisi kuja kufanya nini, yeye alitoa tangazo wazi akasema, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, hakika si vingine bali hivi nsemavyo ndio uhalisia, nimetumwa mimi nije kwenu, lengo na shabaha ni kuja kutimiza tabia tukufu, maadili mema. Ukitazama maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama utakaa chini vizuri na kuyatafiti, ndio utayaona yanaambatana na hii aya, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Kumbe nafasi yetu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujio wake ni kuja kutuelekeza ili tubaki katika nafasi yetu.
Kwani tunapozungumzia maadili au tabia njema tunazungumzia kuwa ni kitu gani? Mimi na wewe kwa haraka haraka inaweza ikawa shida namna ya kung'amua. Twende katika wanawachuoni. Mmoja katika wanawachuoni anaitwa Ibnul Jawzi au Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim ana maneno, anasema wa kullu khuluqin mahmudin muktanafun bi khuluqaini dhamimaini wa huwa wasatun bainahuma wa tarafahu khuluqani dhamimani. Maneno haya Ibnul Qayyim anayasema kwamba kutuonyesha maana ya tabia njema na maana ya ile aya wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kuwa nyinyi ni umma wa mlengwa wa kati na kati, ni katika mfumo wa maadili. Kwani maadili ni nini? Alisema kullu khuluqin mahmudin, kila tabia unayoiona wewe kuwa hii ni tabia nzuri, basi kila tabia nzuri, anasema muktanafun bi khuluqaini dhamimaini, ni yenye kuzingiwa na tabia mbili mbaya. Akasema wa huwa wasatun bainahuma, na ile tabia nzuri inakaa katikati yao. Wa tarafahu khuluqani dhamimani, lakini pande zake mbili, upande wa kulia kuna tabia mbaya na upande wa kushoto kuna tabia mbaya, katikati ndio kwenye tabia njema. Ndio maana nyinyi mkaambiwa wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, nyinyi nafasi yenu ni katikati na kati. Ukibendi kulia umefeli, ukibendi kushoto umefeli. Bado maneno haya yatakuwa ni magumu. Urahisi wake, tuje katika kuangalia baadhi ya tabia njema ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amezieleza kuwa hizo ni katika tabia njema, na ambazo hizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndizo tabia alizokuwa nazo katika maisha yake. Haya, tuanze ya kwanza. Kuna tabia inaitwa at-tawadhu. Tawadhu ni tabia ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni tabia ya Muislamu ambaye anakuwa ni kimbilio la watu na hawi kimbio la watu. Unyenyekevu. Sasa unyenyekevu ni sifa ambayo ipo kati na kati. Maana yake ukienda upande mmoja, upande wa kulia mfano, unakutana na kupungua ule unyenyekevu. Ukishuka unyenyekevu, ukitoka hapa kati ukiushusha unyenyekevu, kinachokwenda kuzaliwa kwa mtu huyo ni udhalili. Yaani unyenyekevu ukishuka sana unakwenda kuwa mdhalilifu. Unyenyekevu. Kwa tawadhu ipo kati. Ukishuka sana unakuwa mdhalilifu. Lakini pia kama tawadhu ile itakosekana, ukijipandisha unakwenda kuzalisha tabia nyingine mbaya ambayo ni kiburi. Kwa hiyo unakuta kuna upande ukijipandisha sana unazalisha kiburi, na kuna upande ukijishusha sana unazalisha udhalilifu. Na ndio maana baadhi ya watu walipoelewa eti unyenyekevu kujishusha ni kule ifike wakati uvae nguo mbovu hivi, hujaelewa maana ya tawadhu. Sio hiyo maana yake. Tawadhu kujishusha maana yake ni kwamba sio kuvaa nguo mbovu. Kama unaweza kupata nguo nzima nzuri, vaa hiyo nguo nzima nzuri. Una uwezo nayo, vaa hiyo. Huna, ndio unavaa kwa sababu umekosa, utavaa hiyo mbovu. Lakini usielewe kwamba tawadhu kujishusha, ukivaa nguo mbovu ndio utaonekana kwamba wewe umejishusha, utaki kujikweza. Hapana. Kujishusha maana yake ni kwamba kukaa katika nafasi yako ya kati na kati. Ukizidisha sana unaingia kwenye kiburi, ukishuka sana unaingia katika udhalili. Hii ndio maana tumeambiwa tukae ummatan wasata, katikati ndio nafasi yetu. Ukifanya hivyo utakuwa kimbilio na hautokuwa kimbio. Kwa sababu mfano tuchukulie tu
namna ulivyojiweka rafu sana, kiasi ambacho kila mtu akikutazama na kuona kitu tofauti. Manake ndio jamii ilivyoumbika, ni maumbile ya kibinadamu. Kwa ubinadamu kuna wakati unashika nafasi yake, ijapokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye kanuni yake, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum walakin yanzuru fi qulubikum wa amalikum. Hiyo ni nafasi ya Mungu. Mungu yeye hatazami appearance zenu, mionekano yenu. Mungu hatazami huko. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye wala angalii miili yenu ikoje au mionekano yenu ikoje. Allah Subhanahu wa Ta'ala yanzuru fi qulubikum, anatazama ndani ya nyoyo zenu mmetia nini, matendo yenu mnayoyafanya ni yapi. Basi sasa huyo ni Allah. Kibinadamu wakati mwingine mtu anasomwa katika appearance na mtazamo wake. Huyu anafaa kukaribishwa ofisini, akawekwa kwenye kiti cha maana. Huyu hapa nisubirie hapo nje kidogo, nitakuja hapo hapo, kwa sababu kwa namna ulivyojiweka. Kwa hiyo unaonekana kwamba una sura fulani ya udhalili. Wewe unafaa kumsubiria bosi uliomwendea chini ya mti, umsubirie kule kwenye benchi. Akishakuwa tayari imalize mipango yake, akijisikia kuwa na muda atakuja kukusikiliza kule. Lakini akikuona umekuja katika mandhari fulani, amkaribisheni, mwambie apite, kwamba huyu hatochafua zulia lake ndani. Utakaribishwa na utawekwa mahala panapostahili kwa sababu ya appearance yako. Huu ni ubinadamu, ni ubinadamu kabisa. Lakini umevaa mieboebo yako imechafuka matope, ndio unataka uingie katika ofisi ya mtu ambayo tena kuna mausati yake masafi mazuri, kuna nukia kiyoyozi, wewe unanuka kikwapa, unataka uingie humo, lazima utaambiwa subiria, mwambie subiri hapo ndakuja. Appearance. Huu ni ubinadamu upo. Kwa hivyo ukikaa katika mlengo wa kati na kati, utajenga heshima yako, lakini pia hautokaa katika nafasi ya kiburi. Hiyo ndo maana. Lakini kuna tabia nyingine ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameieleza. Kuna tabia inayoitwa arrahma, tabia ya huruma. Huruma ni katika tabia njema, lakini huruma hii pia inatakiwa ikae katika nafasi yake katikati. Huruma ikioverdozi, ikipitiliza kiwango, inakwenda kwenye uoga, inazalisha sifa ambayo si nzuri, ambayo ni uoga ncha yake. Kwa hiyo ukibendi katika huruma ikazidi sana, inakuwa uoga. Lakini huruma inapokuwa inakosekana, sasa imeshuka sana, kinachokwenda kuzaliwa ni roho mbaya. Inazaliwa roho mbaya. Yaani mtu yoyote aliyekosa huruma yani huruma imeshuka sana, yani light off, anaonekana huyu mtu ana roho mbaya. Hawezi kuwa kimbilio la watu, atakuwa ni kimbio la watu. Mtu mwenye roho mbaya hafuatwi. Mtu mwenye roho mbaya anakimbiwa, hakimbiliwi. Lakini pia hiyo huruma, kama nilivyosema, kwamba pale itakapokuwa imeshuka sana, inakwenda kuzalisha uoga. Kwa mfano, utofautishe baina ya huruma na uoga. Kwa mfano, mtu anashindwa kuchinja kuku. Vipi? Chukua kuku bwana ukachinje. Bwana, mimi naona huruma sana. Sasa vile ninavyomtoa roho, yani najisikia huruma. Hii itakuwa sio huruma. Unajua kwa nini sio huruma? Kuku huyo unayemuonea huruma wakati wa kuchinja, ndio huyo unayemfanyia ukatili wakati wa kumla. Kuku huyo, kwa sababu unakula nyama yake lakini huna huruma. Ila wakati wa kuchinja unaonyesha huruma. Wewe ni muoga. Kwa nini? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miongoni mwa tabia zake alikuwa ana sifa ya huruma. Ndio wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lakini alikuwa akichinja wanyama, sio ukatili. Kuchinja wanyama sio ukatili, kwa sababu ndio nafasi yao na ndio hadhi yao. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islamu, ninachotaka kukuelezeni ni kwamba sisi ni umma wa kati na kati. Upande mmoja
unazalisha tabia mbaya na upande mwingine unazalisha tabia mbaya. Ukikaa katikati ndio unakaa kwenye tabia nzuri. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ndio ujio bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuja kuleta tabia njema ambayo ukae nafasi yako ya kati na kati. Ukikaa hapo unakuwa kimbilio. Kwa mfano, Muislamu utakapokuwa ni muoga sana kiasi ambacho kuna baadhi ya mambo yanaweza yakaharibika ndani ya nyumba yako kwa sababu ya uoga, alafu unacheza hiyo ni huruma tu na mhurumia, unamhurumia au unahofia? Kwa sababu kama unamhurumia, ina maana mahala panapohitajika kukemea kemea, mahala ambapo panapohitajika sasa hapa utumie. Ndio namna hiyo busara zinatumika. Kwenye makemeo yanakuja makemeo, kwenye mahala ambapo sasa hapahitaji makemeo kunahitaji sura nyingine utaleta sura hiyo. Lakini kila sehemu ukitaka kuweka njia moja tu inawezekana ukaharibu. Ndugu zangu ni watukufu, hii nilikuwa nakuelezeni katika miongoni mwa sifa njema, katika tabia njema mojawapo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo ni sifa ya huruma. Lakini ili ukae katika huruma, kaa katikati. Ukienda kulia zaidi unaharibu, ukienda kushoto zaidi unaharibu. Nyingine inaitwa as-sabru, subira, uvumilivu. Hii ni katika tabia njema. Sifa ya uvumilivu ni katika tabia njema. Lakini lisabri hududun, ile subira na uvumilivu una mipaka, una kiwango chake, una nafasi yake. Hata Waswahili nao wanasema mvumilivu hula mbivu. Lakini ukipitiliza katika kuvumilia, nini kinakwenda kutokea? Ukivumilia sana unaweza ukala vilivyooza. Kwa nini? Mfano, umeziweka ndizi hizi, ukikurupuka ukaamua kuzila kabla ya wakati wake, utakula ndizi mbichi ambazo haziliki, hazina ladha, zitakuchubua mdomo. Hii ni kwa sababu ya haraka na pupa uliyokuwa nayo. Kwa sababu upande mmoja wa subira kuna kitu kinachoitwa al-ajala, kinyume cha subira. Unaona bwana? Yaani ile pupa, haraka ulionayo inakuharibia, kwa sababu ni katika sifa mbaya. Lakini pia ule uvumilivu ukiwa umepitiliza sana, ndio matokeo yake hayo. Ndizi zina wakati wake, zikiiva toa kula. Maana endelea kusubiri, unavuta subira sheikh, unavuta subira. Ukienda kuzitoa unazikuta nyeusi, kuna wadudu wanatembea, haziliki tena. Kama li sabri hududu, ukizidi sana unaharibu, ukishuka sana pia unaharibu. Kaa katikati, ndio subira maana yake. Maana mtu mwingine anajua subira basi ile matatizo yeye anavumilia tu. Kuna viwango vya kuvumilia, na ndio maana hata katika ndoa watu wanaambiwa wavumiliane kwenye maisha ya ndoa. Lakini inafika wakati kwa inabidi, kama ikibidi kuachana ndo au tasrihu bi ihsan. Ikibidi uvumilivu umeshindikana, ushapitiliza viwango, unapiga chini, unaangalia maisha mengine. Vinginevyo utakufa mapema. Umevumilia wewe mpaka sasa limejaa dude katika nafsi yako, umepata migonjwa ya pressure na kadhalika, uvumilivu umepitiliza. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, nyinyi ummati Muhammad nafasi yenu ni kati na kati, ndio mlemba wenu. Mkiwa hivyo mnakuwa ni kimbilio, hamkurupuki katika mambo, lakini pia mnayaendea kwa utaratibu mambo, hamzidishi na wala hamshushi viwango, mpo katikati. Ndio nafasi yenu nyie. Mkifanya hivyo mnakuwa kimbilio. Wako wanaume leo hii hata katika ndoa zao mpaka wanaitwa ving'ang'a, anaitwa king'ang'a, yani anakoma mpaka wakati mwingine anatiliwa kabisa sumu ya panya, bora afilie mbali, mimi nikaangalia maisha mengine. Hiyo king'ang'a. Sasa hiyo unajua ukifa hapo unaenda peponi kwa subira hiyo. Subira ina mipaka. Ukiona mambo magumu sana, angalia namna nyingine ya kufanya. Ima ongeza jiko,
ili mradi akae katika nafasi nzuri, au kama unaona namna gani vipi, basi angalia maamuzi mengine. Basi hivyo hivyo hata wanawake nao wanaishi katika maisha ya kuteseka, kwa kuteswa na waume zao. Wakati mwingine subira, anavumilia mpaka inafika hatua anaingia katika uwanja wa mateso. Lisabri hududu. Ndugu zanguni, sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nafasi yetu ni kati na kati. Tusizidishe, tusishuke, tukae kati. Na ndio maana hata ukitazama mfumo wa chakula ambacho kinahitajia chumvi, chumvi ambayo inatia ladha katika chakula, jungu kubwa limejaa mboga, alafu umechota chumvi kidogo ukatia mule, kiasi cha vidole viwili tu ukatia mule, chumvi hiyo itakuwa haionekani na ladha hakuna, kwa sababu imeshuka. Sasa ukaamua sasa kisefuria kidogo, ukaamua pakiti 2 za chumvi ukatia mule, hiyo mboga pia hailiki kwa sababu umeoverdose. Ndio utaratibu, lakini kati na kati mboga inakuwa mzuri, tamu, inanoga, maisha yanakwenda. Mwisho kuna sifa inaitwa talaqatul wajhi. Talaqatul wajhi, bashasha, kuwa na uso mkunjufu. Kuwa na uso mkunjufu, kuwa na bashasha na tabasamu nzuri unapokutana na Muislamu mwenzako au unapoishi na wenzio. Hii ni katika sifa njema na ni tabia njema, lakini nayo pia inatakiwa ikae katika nafasi yake ya kati na kati. Ukipitiliza tatizo linazaliwa, ukishuka tatizo linazaliwa. Maana yake talaqatul wajhi, ile sifa ya kuwa na uso mkunjufu na bashasha, ikishuka ikienda down inazaliwa nini? Huyu jamaa kisirani sana, unaonekana kisirani muda wote, kakunja ndita muda wote, kakasirika. Kisirani, unaitwa kisirani. Lakini pia kama utashuka sasa, au utazidisha, tufanye utazidisha sasa, umezidisha ile talaqatul wajhi ukaoverdose, jamaa tahira, muda wote ukimwambia anichekechekesha tu, tayari utaitwa tahira. Kwa nini? Muda wote unaonekana kama unacheka. Huyu jamaa huyu ajui kasirika huyu. Unaona bwana, mkeo yupo kule anafanywa kitu kibaya, wewe ndio kwanza unatabasamu, unacheka, unafurahi. Unaona hivi uzima kweli au dishi limeyumba? Yaani tayari unatengeneza tuhuma nyingine kwamba inawezekana wewe una tatizo la ubongo, una tatizo la uwezo wa kufikiri. Mbona kisichochekesha unacheka? Tayari maana yake umeoverdose, umepitiliza kiwango. Kwa hivyo kila kitu kina kiwango chake, kina nafasi yake. Ili uwe kimbilio, usionekane tahila, kaa kati na kati. Bashasha yako hiyo ni bashasha ambayo kila mmoja anaiweza kuikimbilia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika miongoni mwa sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa asema idha raahu ikitokea mtu kamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kaja katika sura ya haibatan, katika sura hiyo, basi habahu, yani mtu akimjia vibaya Mtume, yeye ndo anamuogopa Mtume. Lakini tokea mtu kamjia vizuri kwa kheri Mtume, basi ahabbahu, yule mtu anakuwa na mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akimjia vizuri tu, yule mtu anakuwa na mapenzi na Mtume. Akija vibaya, yeye ndo anamuogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa yuko katika nafasi hiyo. Anaogopa vipi? Anatisha? Sio anatisha, yupo kati na kati. Inategemea wewe umekujaje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukija vibaya utamuona Mtume yafai, ukija vizuri utaona hakuna kiumbe mzuri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kama hivyo tumekufanyeni nyie kuwa ni umma wa mlengwa wa kati na kati. Kwa sura hiyo basi niwaombe ndugu zangu watukufu wa Islam, tukae katika nafasi yetu kati na kati, katika kila wasifu tunaotakiwa kudili nao kwenye maisha, tukae kwenye nafasi ya kati na kati. Nafasi hii itatujengea mazingira mazuri ya kuwa na mahusiano mema na mtu yoyote katika jamii. Mazingira hayo pia yatatujengea katika mfumo ambao wa kuwa na heshima na kuheshimika na mtu yoyote. Maana inawezekana nafasi yako ukiikosea, ima utakwenda kudhalilika au
utakwenda kuonekana kuwa ni mtu usiyefaa katika jamii. Ili ukae katika nafasi yako, basi angalia Mwenyezi Mungu ametuambia tukae wapi, nafasi yetu ni ipi? Nafasi yetu ni ya kati na kati. Mimi na ninyi tunalazimika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atuwezeshe ili tuijue nafasi yetu katika mfumo wa maisha yetu ya kila siku, tubaki katika nafasi zetu ili tuwe kimbilio la jamii na tusiwe kimbio katika jamii. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.